Yes guys, Shukutech kama kawaida kwenye channel yako pendwa ya maujuzi teknolojia. Sasa leo nataka tusolve tatizo moja hapa la simu kujirudia wakati umepiga. Yaani ile calling echo. Inaitwa calling echo au repeatedly sound on calling. Yaani kitaalamu inakuwa namna hiyo, lakini namna ambavyo tutaelewa vizuri ni kwamba unapokuwa unampigia mtu alafu kaweka loud, basi simu inakuwa inajirudia sauti hello, kelele inakuwa ni hakuna maelewano. Sasa tunataka itulie. Unajua shida inakuwa nini? Speaker ya simu ipo karibu na mic. Unaona? Sasa na hii mic ikiwa ni sensitive sana, inaweza kudetect sauti inayotoka hapa wakati umeweka loud. Mtu anayeongea kule si anasikika kwa hapa, basi wewe unakuwa inaongea tena kwenye mic yako, then sauti inakuwa recalling au repeatedly. Sasa cha kufanya, unatoa hiyo mic, utakuta subboard yako kama hii, unaona ndio hii hapa. Mimi nimeitoa hii, unaitoa hii mic, chana nayo kabisa. Hii mic iko very sensitive au high sensitive, sawa. Then utaweka ya kawaida ya waya, au utajaribu mic nyingine tu kama hii utajaribu, ambayo kidogo itakuwa ni medium, sawa, medium, ambayo tu ukiweka sasa hapo, yani unasikika vizuri kabisa. Hii method ni tested, so ninakwambia kitu ambacho nimepata solution yake. Karibu tena kwa video zingine. See you on the top.